Kiarambe. Unajua kuna wakati mwingine mechi inaandaliwa. Leta habari. Mechi imeandaliwa huko kabisa. Uwanja umetengenezwa kabisa, matayarisho ya hali ya juu. Carpet. Hakuna kitu chochote kwa field. Ni carpet. Wewe ndio mwenyeji. Hata mshamaki kila kitu mpaka malipigia hiyo penalty hapo sasa. Sasa kila kitu imetengenezwa, umejiandaa. Umeleta hata mpira umeweka hapo katikati. Unangoja yeti mwingine ilikuwa inakuja rafiki. Alafu kidogo tu hivi unasikia simu. Mechi imeahirishwa. Ati mechi imeahirishwa bwana. Sababu ni gani? Unajua hapo matayarisho ilikuwa kabambe kabisa. Hivi mvua imenyesha. Ati mvua imenyesha. Unajua hapo ni mbaya. Mvua imenyesha. Umevaa sare kamili, viatu vizuri, umekomboa vitu zingine. Hadi mashabiki wako hapo. Kali sana. Umekunywa strong tea. Hata kusema strong tea. Ina tunaziita njugu hizo, tunaziita njugu. Njugu umekula. Umeleta Coca-Cola umeweka juu. Na unajua strong tea ni muhimu sana. Strong tea inakuanga ukicheza sasa ni kama yani unajiona wewe ndio huko. Sasa ukipigiwa simu ukisikia mvua imenyesha. Kuna matope njiani huwezi cheza. Unajua kitu moja unaweza fanya hapo. Hapo umesikia kwanza nywele imesimama. Hiyo nywele ikisimama hapo ujue mambo imeharibika. Hapo unaweza fanya nini? Kitu unafanya? Unajua uwezi hata nyumbani useme eti mechi iliahirishwa sijui nini nini. Sasa kitu utafanya? Utatafuta mtu mwingine mcheze friendly. Unaita kasi unamwambia kuna friendly match. Unacheza friendly match. Mzuri tu mnamaliza. Na inakuanga tamu. Hiyo vitu. Hiyo game inakuanga tamu. Ya kuzo. Charlie True begins at home bwana. Acha mchezo. Anyway, my friends, welcome to Chigware TV. If you have not subscribed, just do so. This is where we have a lot of comedy. We have movies in episodes form. We have also those trending news whereby we inform our people so that they can continue following us. We need your support. That's why with my brother Kiarambe, we have decided to bring another kipindi inaitwaje kwa Kiswahili? Another program. Yes, kwa Kizungu anasema ni program Another program which is called Real Life Situations. Hapa tunaenda kuangazia vitu ambavyo vimetuzingira sisi kama wanadamu, ambapo tunaenda kuangalia kiundani, tuambie watu ukweli, mahali ambapo wanastahili kurekebisha warekebisha. Unajua maisha ni mlima, kuna kupanda na kushuka. Sasa haifai wakati mmoja umepanda cheo, ukifika mahali huwezi fikiria mahali umetoka. Sasa we have seen it good to come before you and tell you the real life. Unajua achana hii mambo ya kupima watu. Si kupima watu. Tunataka tuongelee mahusiano kamili baina ya binadamu na binadamu wenzake. Si binadamu na mnyama. So that's why we have come across with this kipindi so that we can discuss what really happens in this life. You have to know kitu chenye unafanya, is it very important to people, ama you are misbehaving, you are trying to do something which is not pleasing at all. So leo nimeleta mjadala ambao unaangazia watu binadamu na wale ambao wamekufa. Kuna uhusiano upi kati ya mtu ambaye amekufa na mtu mwenye ako hai? Unajua watu wengi wanaweza amua kukupatia support wakati umekufa. Lakini wakati uko hai hawana haja na wewe. Okay. Let me tell you something. You know, in this world, people come to you when you are in need. Not really, because sometimes you find that kuna mtu wakati unamhitaji hayupo. Sasa ndio maana tunasema unapata kama kwa mfano katika kijiji, tuseme Chigware village,
kulikuwa na kijana mzuri tu, anaenda kanisa, mambo yake yako laini tu, ako sawa, lakini wakati yako hai ama anaishi, hakuna mtu wa kumshika mkono, unaona. Lakini akifariki, then you come to realize huyo kijana alikuwa anapenda. That's when you will see, utaona mlolongo wa magari, utaona watu chungu mzima. Lakini swali langu ni moja tu, ni nini hiki ambacho kinafanya usherehekee wakati mtu amefariki na usimsherehekee wakati ako hai, ama umnunulie zawadi? Unajua kuna vitu watu wanachanganishanga vitu sana. Unapata kuna mzazi amekusomesha, umefika mahali fulani, hata huwezi mnunulia hata nguo, lakini akifariki utamnunulia suti. Unataka coffin ya 20,000. Muhimu sana, unasema eti babangu atazikwa kiheshima, lakini mbona hukufanya hivyo akiwa hai? Nataka uangalie mfano fulani hapa ambao mimi nataka kupatia, na ujue kwamba this is something which happens in real life situations, and sisi kama binadamu tunafaa turekebishe. Kitu ya kwanza, kwa mfano mimi niko mgonjwa, nahitaji usaidizi wa mtu, naweza kutumia message nikwambie nahitaji hata 1,000 nitumie, uwezi nitumia. Lakini ukisikia nimekufa, the first thing will repost me writing so many stories, oh we were friends, we was due what many stories praising this person who was gone. But when this person was arrived, you never assisted. That's the time when you will give even your vehicle to go and fetch this body, ilete karibu na mocha yenye iko karibu na nyumbani. Mbona tusisaidie mtu wakati ako hai, tunamsaidia wakati amekufa? Is this person going to benefit? I want to give a good example. For example, we are Chigwara TV. We are begging, oh subscribe, oh subscribe, oh subscribe. Our sisters get these views, our sisters get this watch time. You are there unasema, hawa watu ni kama wanatupima akili, unajua. Lakini mkingoja nikikufa, mimi mwenye hiyo tuko hapo kwa hiyo channel pamoja, nikikufa ndio unakuja kuongeza view, ndio unakuja kuongeza subscribers. That's the time when you want to share my photos, Facebook, Instagram, Twitter, wherever, status, WhatsApp. That's when you want to share my photos. Umenieka DP. When I was alive, you never even bothered to post me. Useme kwamba brother, naona unaendelea vizuri sana, lakini wakati nimekufa, you want to appreciate now. You want to become an angel, you want to celebrate me when I'm died. Mbona usinisherehekea wakati niko hai? That's my big question. Mbona usherehekea mtu wakati amekufa, lakini wakati ako hai unamwangalia tu, uweze msaidia? For example, we had a brother who died, who was very talented. He was in a singer. singing. He was talented. When he was alive, he had only 2,000 subscribers. But when he died, now we are talking about 10,000 subscribers. Where were you when he was alive to support him? But he amekufa, anaenda kuona hiyo support wapi bwana? You won't see it because unajua, okay dear viewers, kuna umuhimu kati ya kupatia mwenzako support wakati yako hai. It is important and very very key, because mtu akifariki hakuna faida. The first thing, ashafariki, he won't return till the time ya kurudi kwa Yesu. So something that you're supposed to do, kama uko hai unaona mtu anafanya kazi, hata kama anafanya iko aje, at least mpatie support. Give him all her advice, mwambie you're supposed to do this way, not that way. So hii mambo ya kushughulikianga mtu time amekufa haileti shangwe. It is not good. It's not good at all, because saidia mtu kama ako hai. Yaani mtu atakufa akiwa amejua kwamba kuna mtu alifanya nini, alikuwa anamsupport. Sasa ukimsupport wakati amekufa, ataenda kujua aje kwamba kuna mtu alinisupport? Haoni. Let's be human beings. Let's assist these people when they arrive. Let's support. Let's give that support where necessary. And let us cherish them. Usingoje nikufe ndio uniletee t-shirt. Usingoje nikufe ndio uniletee sijui ulete watu wakuje kusherehekea ndio ununue ng'ombe. Usinunue ng'ombe nikiwa hai nione. At least. So support where necessary when somebody is alive.
Usingoje mtu akufe ndio ukuje kumpost. Like my brother here. Usingoje nikufe ndio niweke DP. Zoea kuniweka saa hii, at least nikikufa mtu ataona obvious mtu alikuwa anafanya nini. Si bwana, unajua kama mimi nakupost. Hii kichwa yako hii. Hii kichwa kubwa hii. Hiyo inaonekana kwa nini yangu. Iko hapo. Lazima niweke hii ubrown yako imosota so that people can at least ukiwa na wewe nitakuongezea karangi. Si ndio hata saa hizi unaona kuna reflection. Mambo ikisaka kuna kioo hivi. Lakini sasa nikwambie. Ekuzo. Ego. Inganzu. Ndo vinebia. Inganzu. Tinga. Wao tabanga janti. Dikinza to. Tutaendelea na topic mtazamaji. Lakini sienda bali. Unarako weke chapo kidogo. Akoromba tebe